Mtazamaji wa News Update Media, nyuma yangu ni maaskari wa jeshi la polisi mkoa wa Njombe, ambapo leo hii walikuwa wanahitimisha mafunzo ya maafisa wakaguzi wa jeshi la polisi, ambapo mafunzo hayo yameambatana na elimu mbalimbali, na leo hii wameweza kuhitimisha. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Mike Mwamlima wa News Update Media. Ndugu waandishi wa habari, leo tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2023 tunahitimisha mafunzo kazini kwa wakaguzi wa jeshi la polisi awamu ya pili, ambayo yalianza tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2023. Mafunzo haya tunawafundisha wakaguzi wetu darasani kwa maana ya nadharia, lakini vile vile tunawafundisha nje ya darasa kama mlivyoshuhudia wakaguzi wetu wakifanya vitendo mbalimbali vya kuonyesha ushujaa wakiwa nje ya darasa. Mafunzo haya yanalenga kuwajengea uwezo wakaguzi wetu kuzimudu au kuzielewa vizuri kazi zao, kuyaelewa vizuri majukumu yao. Na mtakumbuka afande IGP, afande wetu Kamilus Wambura, alipokuwa tu alipopewa nafasi ya IGP alitoa kauli mbiu, kwa maana anahitaji jeshi lenye nidhamu, jeshi lenye kutenda haki, jeshi la wakaguzi maofisa na askari wenye weledi, na jeshi la maofisa wakaguzi na askari wenye uadilifu wa hali ya juu. Sasa mafunzo haya yanalenga tufikie hiyo kauli mbiu. Tunaamini kuwapa mafunzo wakaguzi maofisa na askari wetu kuna wajengea uwezo ili wayamudu majukumu yao, watende sawa sawa na sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza utendaji wa jeshi la polisi. Kwa hiyo ndio maana leo tumefurahi tuko hapa tukihitimisha awamu hii ya pili. Kwa hiyo sasa tunasubiria maelekezo ya afande IGP kama kutakuwa na awamu ya 3 na ya 4 na ya 5 kwa madaraja mbalimbali. Naweza kaleta kwa maofisa au akaleta kwa askari au kwa wakaguzi tena kwa sila basi ambayo yeye ataona inafaa. Inspector Tubone Anania Mwakijale, mimi ni miongoni mwa wahitimu wa mafunzo haya ya ukaguzi kwa awamu hii ya pili. Kwanza kabisa, awali ya yote, nipende tu kumshukuru sana afande CPF, afande Kamilus Wambura kwa kuyanzisha haya mafunzo kwa mkoa wetu wa Njombe, na si mkoa wa Njombe tu, ni kwa nchi nzima. Kwa hiyo nampongeza sana na namshukuru sana. Lakini mbali na yeye, pia namshukuru afande RPC, afande John Makuri Imori, kwa kutusimamia vizuri kwa kushirikiana pamoja na maafisa wengine akiwemo afande afisa mnadhimu wa mkoa, afande Butusio Mwambelo, lakini pia msimamizi wa mafunzo haya afande Kitumbo, lakini pia mkufunzi mkuu afande Edmond Mwarutende na wasaidizi wake kwa ujumla wake, pamoja na maafisa wengine wote kutoka hapa mkoani pamoja na wilaya, kwa sababu si wenyewe tu walikuwa pia maafisa wengine kutoka wilayani wanakuja kutufundisha hapa. Kwa hayo machache naweza kusema kwamba tunawashukuru kweli kweli. Tunawashukuru na tunapenda kwamba kama itawapendeza hata kwa nyakati zingine haya mafunzo yaendelee. Yawe ni mafunzo endelevu, kiwezekana hata mwakani kila mwaka yawepo haya mafunzo kwetu sisi wakaguzi. Na hivi mnavyoona hapa, mnapotuona hapa wakaguzi, tumeletwa hapa, tumetoka kwenye kata mbalimbali. Tulio wengi hapa tumetoka kwenye kata mbalimbali. Kila kata hapa ina afisa wake na ina mkaguzi wake. Kwa hiyo hapa tu, umeniuliza swali kwamba ni vitu gani ambavyo tumeongezewa katika mafunzo haya. Kwa ujumla ni kwamba haya mafunzo yametujengea uwezo mkubwa mno wa namna ya kufanya kazi zetu huko. Hapo unavyotuona hapa, ile namna ya kupunguza uhalifu, tunasema crime reduction, sawa? Yaani yote hiyo tumejifunza, zile strategies, mikakati kwa maneno mengine, na mbinu zingine nyingi kweli kweli tumenolewa hapo unavyotuona. Kama kule kanisani wanasema kuzaliwa upya, naweza kusema sasa tumekuwa watu ambao ni mahiri katika kukabiliana na uhalifu. Na nitoe tu wito, nitoe rai kwa hao wahalifu wanaojihusisha na hivi vitendo ambavyo si sahihi, vitendo ambavyo ni haramu kwa mujibu wa sheria za nchi. Hivi sasa tunarudi, kuna kata ambazo zilipungukiwa hao wakaguzi baada ya kutolewa kuja kwenye mafunzo, tunarudi huko wakae chonjo, wakae katika ile namna ya kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
E, ni mvema wakachana nao hiyo biashara yao ya uhalifu, kwa sababu huja hapa na tunarudi huko. Na niseme tu kwamba wasijihusishe na hivyo vitendo, badala yake waanzishe zile shughuli ambazo ni halali kama ambavyo watu wengine wanafanya shughuli halali. Asante sana. Asante kwa sababu. Ambaye ni mwanafunzi ambaye nimekuwa siku hii ya leo, tulikuwa tunafanya mafunzo kazini, na kiukweli kwamba tunapenda kumshukuru afanyaye IGP kwa kuanzisha mafunzo haya, kwani tumejifunza vitu vingi. Ni wazi kwamba kila mkaguzi hapa yuko kwenye eneo lake la kazi, kwenye wilaya mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Njombe, lakini tumejifunza vitu vingi kutokana na wenzetu. Yani kila mtu ana kitu chake, kwa pamoja tulipoungana tumejaziana, aliyekuwa na moja amempa mwenzake aliyekuwa na mbili, kwa hiyo mtu amekuwa na tano. Kwa hiyo tunawaasa wananchi wakae kwa kutupokea huko kwenye kata zetu, tunaporudi tutaenda kushirikiana nao vizuri, nao waonyeshe ushirikiano wa kuwafichua wahalifu, kwani wahalifu wako kwenye nyumba zao, wahalifu ni watoto wao huko huko mitaani. Wasipoonyesha ushirikiano, sisi hatuwezi kuota kwamba mhalifu yuko hapa. Japokuwa jeshi lina mkono mpana, tunaweza tukawajua waliko, lakini wakionyesha ushirikiano wa kuwafichua wao inakuwa ni rahisi, tutakuwa tunatumia nguvu kidogo. Asante sana. Afande, nataka kufahamu kama askari wa kike kwamba kujumuishwa kwenye mafunzo haya, kwa inawapa fursa gani kama nyie, au inawapa morale gani? Yaani kwa kifupi, kuna kitu kinaitwa haki sawa, si ndio? Mimi askari wa kike sina utofauti na askari wa kiume, kazi zetu ni zile zile, na ndio maana mnaona hapa kwenye mafunzo tumepata mafunzo sawa. Kwa hiyo tunaenda kuwajibika kama wanavyowajibika askari wa kiume. Kwa hiyo mhalifu yeyote ambaye yuko mtaani asije akafikiria kwamba yule ni askari wa kike nitamudu, hapana. Mhalifu wakae chonjo, tunarudi kwa nguvu mpya. Asante sana. Asante.